Hello. Karibuni tena katika channel yetu. Heri ya mwaka mpya. Bwana tumekaa kimya sana. Niwashukuruni sana kwa support yenu. Niko hapa tena kushare na nyie vitu ambavyo na kuwa na experience navyo. Tunasaidiana, tunaulizana maswali ndio maana ya kuja live. Kwa hiyo sasa leo nataka ni tuongelee au tufundishane tupeane ufahamu namna gani ambavyo utaweza kubalance hormone. Kwanza licha kubalance hormone yani kurudisha mfumo mzima wa mwili wako we mwanamke kwa kutumia nafaka na maanisha mbegu kwa Kiingereza seeds. Hii tunaita ni seed cycling balance hormone. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mbegu ambazo unaweza kuzipata sokoni, ni mbegu ambazo unaweza kuzipata nyumbani ama shambani, sehemu yoyote ambayo unaweza kuipata. Kwa hiyo tutapeana kidogo kwa urefu zaidi, si ndio? Ndio maana nikaja live, tutakapoishia tutaendelea kesho mpaka kila mtu ataelewa. Umeona? Hii inakujaje kwanza? Kwa wewe ambaye unanisikiliza hapo, please comment hapo kama unanisikiza hai, tunaenda sawa. Nitaongea kidogo kwa leo kwa ufupi, alafu nitasikiliza maswali yako unaulizaje, kesho tutaendelea hivyo hivyo, si ndio? Haya, kwa unayeniona please usikae kimya, comment hapo, nitakuona, tutaenda sawa. Sawa? Jamani, mbona kimya? Unanisikia? Hapa niko live. Unanisikia? Unanisikia? Comment hapo hi. Giwili wa mbali, karibu sana. Ndio maana nakuja live eh. Naongea, tunaongea hapa. Sio kwamba na record video nda post ya tunaongea live. Kwa hiyo nitajaribu kuwasomea kidogo, tutaenda sawa, ambapo ujaelewa utauliza, tutarudi nyuma, tutaenda mbele, tutarudi katikati, as long as tu upo live. Sawa? Haya, hii food cycling ambayo ni mbegu, yani unatumia mbegu unarudisha balance, una balance homoni zako na kuziweka sawa kwa asili kabisa, na zina faida nyingi sana kwa sababu utaondokana na matatizo mbalimbali yanayotokana na mzunguko wa hormone. Tunajua hormone zipo nyingi na zina mzunguko wake, na zinapoamua kusambaratika ndio hapo tunapopata matatizo mbalimbali, sijui chunusi, sijui mwili haufanyi kazi vizuri, sijui sumu mwenye kwenye mwili hivyo. Unaona? Kwa hiyo hapa ndio maana nikaamua kuandaa hili somo ili tujifunze kwa urefu. Hata wewe mwenyewe hapo nyumbani unajitibu, si ndio? Yes, ndio tunaenda vizuri hivyo. Haya. Kwenye ili somo zima, yani tunaanza mlolongo huu tutakaoanza. Tutaona jinsi gani moja tutaona kwamba ni jinsi gani ina hii seed cycling inafanya kazi. Tutaona dalili za estrogen dominance, tutaona dalili ya estrogen inaitwa progesterone, na tutaona pia mzunguko wa yani homoni nyingi sana ambazo tulizonazo, tutaona jinsi gani zinavyofanya kazi na kwa nini zinasambaratika. Yote hayo tutaona katika mlolongo huu. Sawa.
Haya. Jamani uneniona, please niko live kwa ajili yako, tutaongea hapa, tutarekebishana hapa, tutafundishana hapa. Ndio maana nasema kidogo kidogo. Ili wote tuelewe. Haya, nitakuwa nakimbizana na muda kabla besti ajaje hapo kunisumbua. Haya, nani hii manake nini ya seed hormone balance cycling? Manake nini? Hii ni mfumo wa zamani ambao umetumiwa yani wa kitamaduni ambao ulikuwa ukitumiwa na wazee wa zamani kwa ajili ya ni lishe ya kubalansi kwa kutumia mbegu kusapoti mfumo mzima wa mwili wako, uzalishaji mzima wa mwili wako, kusafisha, kubusti metabolism ya homoni zako in order kuweka sawa na kubalansi homoni kwa asili. Aya, flaxseed na mbegu za nani za maboga na mbegu za sunflower. Sunflower mnazifahamu? Sunflower ni mbegu za nini kweli sunflower? Ama mnisaidie mnaoelewa. Sunflower ni mbegu za alizeti. Yes. Yes, ni mbegu za alizeti eh? Yeah. Pia hii zinatumiwa kwa wakati wa mzunguko wa pili wa homoni zako, yani mzunguko wa pili wa period, yani wa hedhi, mzunguko wa pili wa hedhi ndio unatumia sawa, ili inasaidia kubalansi homoni zako. Tutaenda kote kwa tutafika. Hapa hii tunadonoa tu yani. Tatizo haunipi support. Aha. Haya. Hii mzunguko mzima unafanyaje kazi? Hii tiba inafanyaje kazi? Katika mfumo yani mzunguko wa hedhi yako, sawa? Hii inaitwa yani mzunguko wa hedhi yako. Sijui unaingia siku ngapi, ila mzunguko mfupi una siku 21, mzunguko wa kawaida una siku 28, mzunguko mrefu una siku mpaka 31, 35, huo ni mzunguko mrefu. Sasa katika kuanza mzunguko wako wa hedhi mpaka kufikia nusu, yani unavyoanza mpaka kufikia nusu ya mzunguko wako, hii inaitwa estrogen domination. Kwa hiyo hapa kitakachokusaidia wewe ni mchanganyiko wa flaxseed na mbegu za maboga. Ukizinywa kwa unavyoanza hedhi paka katikati, hii inasaidia kubalansi hormone inaitwa estrogen. Sawa? Na inafanyaje kazi? Inafanya kazi kusafisha mwili wako. Inaisaidia homoni ya estrogen kukaa vizuri kwenye mwili wako. Pia inapunguza progesterone kuzalisha sana, kwa sababu kila homoni inatakiwa iwe kwenye wakati wake, yani iwe kwenye level yake ili kupata mlingano. Jamani Kiswahili kinakuwa kinanizingua, natamani niongee Kisukuma. Kupata mlingano wa homoni zako zote. Na maana ndio maana tunaita kubalance homoni, si ndio? Kwa hiyo hapa ikizidi hii lazima italeta matatizo, Kwa hiyo ukifuatilia mzunguko huu hapa kuanzia mwanzo mpaka katikati wa mzunguko wa hedhi yako ukatumia hizi mbegu na jinsi ya kutumia nitakwambia. Hii ina balance
hormone inaitwa estrogen, na vile vile inaweka sawa mzunguko wako na inaifanya hormone inaitwa progesterone kuwa katika level, isizalishe sana wala isiwe chini sana. Kwa hiyo inaiweka katikati. Aha. Kutaka kujua kwamba wewe una homoni yako kati ya homoni ya estrogen na homoni ya progesterone hazijawa sawa, utajijuaje? Utakuwa na dalili ya maziwa kuuma, utakuwa wewe ni mtu wa mudi tu. Mudi namaanisha yani wewe hueleweki, umenuna, mara unasikia hasira tu, mara hivi yani. Una kukatika kwa nywele, kuongezeka uzito, yani kunenepa ovyo sana sana maeneo ya kiunoni. Hii inaleta fibroids, inaleta ovarian cysts, inaleta water retention na kukatika kwa nywele tumeshasema. Haya. Mzunguko wa pili, hii tumeanza wa kwanza paka katikati. Tunaanza katikati paka mwishoni, si ndio? Katikati paka mwishoni ina maana tunaanza hiyo katikati paka mwishoni, hii inaitwa nini? Inacheza ni homoni ya progesterone domination. Kwa hiyo jinsi gani ya kuiweka hii sawa? Hii sawa inayoko na mbegu gani? Zinaitwa mbegu za ufuta na mbegu za alizeti. Hizi ukizinywa kwa mzunguko kuanzia katikati mpaka mwishoni, inasaidia sana kubalansi homoni zako na kuiweka sawa, na uzalishaji wake unakuwa kwenye level. Sawa. Haya. Mtu ukitaka kujua kwamba wewe una tatizo la yani progesterone yako iko chini, dalili zake ni zikoje? Dalili zake ni itakuwa ni short cycle. Short cycle yani utakuwa na mzunguko mfupi sana. Utakuwa na maumivu ya tumbo, utakuwa na yani kwenye hedhi yako itakuwa ni kama vile ni damu hazitoki za kuenea, kwamba sasa damu zinatoka uchafu, inakuwa inatoka kidogo kidogo. Unakuwa yani hauna utulivu, na vile vile unakuwa haueleweki napata period lakini sielewi. Ya ndio inakuwa inatokana na nini? Inakuwa na ni uchache. Yaani progesterone yako inakuwa chini sana. Kwa hiyo hapa matibabu yake ndio nimekuambia, ndio hapo unatafuta mbegu za alizeti, au unachanganya na mbegu za nini? Za ufuta, unakunywa, zina balance. Aha. Sio ni mtu? Sisi tunasikilizana au ni tuishie hapo kwa leo. Eti jamani, tuishie hapo kwa leo. Kwa sababu ni somo refu kwa kweli. Aha. Ndio. Sijajua nimefanya nini hiyo laptop. Au kwa leo tushie hapo . Tutaendelea kesho. Kwa ambaye umeona ukaelewa kidogo, at least umepata idea, naomba tuendelee kesho. Kwa uliye nisikiliza vizuri, unaweza ukauliza kama umenielewa au nimejichanganya. Pia utaniambia. Kesho naomba tuendelee.
kwa sababu ni somo refu, utajua jinsi gani unazitumia na nitakuelekeza jinsi ya kutumia, yani kuanzia day moja mpaka day ya ngapi. Hivyo leo ilikuwa ni introduction, mambo ambayo tutakuwa tunayafanya taratibu taratibu mpaka tutamaliza somo letu. Sawa? Na kusubiri maswali yako, pia usisite uliza swali lolote. Uliza swali lolote hapo, nitakujibu. Unaingia saizi. Uliza swali lolote, nitakujibu. Haya jamani, naomba kama we ni mgeni umepita kwa bahati mbaya, usisahau kusubscribe na kumuingiza kengele. Tuko na vitu vingi vya kushare, vya kufundishana. Kwa leo naomba niwaache. Bonyeza kengele ili nikiingia tu uko na mimi, uliza maswali, sio nikitoka ndo mnaanza kuuliza maswali na kwa tayari nishatoka. Unless majibu nitakujibu kwenye comment kama nitakuwa niko sina ubize sana, ila ni vizuri napokuwa naingia hewani kama hivi unakuwepo kuuliza chochote, ndio mwanzo wa kufundishana na kufafanuliana kwa urefu sana kuliko kuniacha nikaongea mwenyewe. Unaona paka nimeona uvivwe, nakomea hapo, kesho nitaendelea. Na kama popote ambapo hujaelewa, naomba niambie hapa sijaelewa, nitalianza upya somo, ila ni somo refu sana, tutajua jinsi gani ya kujitibu wenyewe. Hivyo. Haya, niwatakie usiku mwema. Asanteni.